Ili wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii. Kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante. Kinacho trendi kwa sasa katika mitandao ya kijamii ni swala zima la msanii kutoka WCB yani Harmonize kutokuwa na maelewano mazuri kati yake na mpenziwe Sara. Swala hili limetokana na kitendo cha Harmonize kuonyesha karibu na msanii kutoka Nigeria nchini Lagos, Nancy, kitu ambacho kilimfanya Sara kukasirika na kutokana na wivu na kuondoka kwenye interview ya Harmonize na Nancy. Then mwanadada alienda hotelini kisha akamjibu kumpigia Harmonize simu ambaye hakupokea. Then mwanadada aliamua kutulia chini na kuposti katika account yake ya Instagram huku akiwa anamtukana sana Harmonize kwa kitendo alichokifanya cha kutopokea simu yake, akiwa anasema ya kwamba hey fuck you, then you better stay in the club, if disrespect you is fuck. Kisha na asubuhi ya leo mwanadada Sara aliposti na kusema kwamba respect is everything.